Niliye naye hapa ni mama yetu. Namzungumzia Masa Isega Mwazembe. Mke wa mzee Ambalile Mwala. Ulipata nafasi kumsikiliza mzee Ambalile Mwala. Aliweza kuongea mambo mengi sana. Lakini pia tumekutana na mke wake ambaye kwa mujibu wa story ya mzee wetu Ambalile Mwala alisema mama yeye alitangulia kufika huku Mlimba na kuweza kuangalia makazi ya hapa na pale. Lakini pia anayo machache pia naye ya kuzungumza kwa hiki ambacho tunaenda kukisikia. Mama, heshima yako. Asante sana. Salama kabisa. Salama mama. Unaendeleaje hapa nyumbani? Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mimi bwana nakumbuka kitu kimoja kati tunawasiliana kwa njia ya simu. Ukasema bwana natamani hata namba yako siku moja nikaiombee bwana, acha kunisumbua. Ni kweli kabisa. Nini kilikuwa kinakutisha sana kati tuna timu ya To Be At First inakutafuta? Kwa kweli kitu kilichokuwa kinanitisha sana. Kwa sababu nilitoka na misukosuko huko nilikotoka, nikadhani labda ni matapeli mtandaoni tena wananifuatilia. Ni yarudie yale yale mateso niliyokuwa nayo. Kama matapeli wa mtandaoni. Ndio maana niliogopa sana. Kwani ulipeleka namba kuombea? Niliombea. Usiniambie. Niliombea. Ukasema hii namba hizo kunisumbua kabisa. Kwa kweli naombeni maombi yenu. Hii namba inanisumbua sana. Sielewi msaada gani kwenye mtandao. Kuna msaada gani wa kunijengea mimi nyumba kwenye mtandao? Ndio nilichokuwa nakiwaza sana. Nasema hapa matapeli. Matapeli ya. Matapeli ya. Baada ya kugundua kwamba kweli ni vijana tu ya Trust wa Dr. Tulia Axon. Ni kweli wamefika na nafanya hizo shughuli. Kwa kama mke wa mzee Ambalile Mwala. Wewe binafsi ulipokeaje hili swala kwa mara ya kwanza? Kwa kweli hili swala nilipokea kwa furaha na amani. Na ni jambo nililomshukuru sana Mungu. Kusema Mungu umesikia kilio changu. Na umeona mateso yangu nilikotoka. Ninashukuru sana kwa huyu mama. Nilishukuru kwanza kwa huyu mama Tulia Axon kwa msaada wake. Nikasema Mungu muone kama ni kweli nitafanyiwa hivyo. Naomba Mungu mpiganie, muongeze na siku za kuishi. Nasema amen. Amen na kuiona familia yangu mimi. Umefika site lakini? Umefika site kule? Nimefika. Hali ikoje? Hali kwa kweli inapendeza. Nilitamani hata siku moja nibebe vyombo nikalale pale pale ili mnapokuja niwe natoa vyombo mnaondoka na mimi nabadilisha. Kwa nini? Kwa ajili ya furaha tu. Kwa ajili ya furaha. Kukosa nyumba. Kimwe pata nyumba. Na sikuzoea kupanga. Ulizoea kukaa kwa huko huko. Kwenye nyumba zangu. Nafasi hii tukupatia sasa tumekutana na Dr. Tulia. Nini cha kumwambia kuhusiana hili jambo ambalo umefanywa na yeye? Cha kumwambia Dr. Tulia Axon, kwa kweli ni kumuombea kwa Mungu. Alafu pia namfananisha na Musa aliyewakomboa watu wa Israeli. Nilikuwa natafakari sana ile fimbo ya Musa ilienda wapi? Inaenda nao Dr. Tulia sasa. Imeenda kwa Tulia. Ipo kwa Tulia. Kwa sasa hivi fimbo najua ipo kwa Tulia. Amani ipo yote. Amani ipo yote sasa hivi, yani moyoni mwangu ukisema pasue. Ungeona ungeona mambo makubwa sana. Jambo la kumshukuru sana Mungu na Mungu ninamuombea sana Dr. Tulia Axon. Namuombea sana aweze kudumu katika imani na mapendo. Na tena amelifanya tendo la huruma. Tendo la huruma. Na endelee kutenda tendo la huruma kwa watu wote. Kwa machache tu. Changamoto za hapa pia ambazo kama mama ulizipitia kwa sababu umetuambia kwamba wewe ndio ulitangulia kufika. Ni changamoto gani mama ambazo ulikutana nazo kabla baba hajafika? Changamoto nilizofikia nazo ni njaa. Alafu na ule ukiwa sikujua watu, mazingira sikuyajua. Ndio nikaanza hii Mungu nifanyeje, nikaanza kusema Mungu akanipa akili ya kwenda kukopa yale unga wa maandazi. Nikikopa ule unga wa maandazi nauza. Faida ya juu ile ndo tunakula. Ndo changamoto nilizokutana nazo na watoto shuleni. Kwanza kuwatafutia karo za shule. Madaftari. Sijui uniform, michango ya shule. Kwa kweli nipata suluba sana. Suluba sana. Sana. Dokta amefika na lengo lake kubwa ni kuku.
kufanya utabasamu. Amina. Kufanya wa Tanzania watabasamu. Amina sana. Umeshawahi kukutana na Dr. Tulia? Sijawahi. Itakuwa mara ya kwanza. Sijawahi, nataka ni siku moja tuje tukumbatulakiane. Sijawahi kwa kweli. Mimi nashukuru sana kwa machache ambayo umeweza kuzungumza. Amina sana baba. Ni machache ambayo ameweza kuzungumza mama yetu, na mzungumzia Mercy Isega Mwazembe, mke wa mzee Mwala. Huyu mama ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kufika kutengeneza mazingira ya kuweza kuipokea familia kuweza kufika huku katika eneo la Mlimba katika kata ya Chinganda. Ni kwa vitu kwamba Tulia Trust chini ya mkurugenzi wake ambaye ni speaker bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, na mbunge wa jimbo la Mbeya Mjini Dr. Tulia Ackson. Lengo letu ni moja tu, kuwafanya watu watabasamu. Ndio maana tunasema Tulia Trust inatabasamisha. Tabasamu na Dr. Tulia Ackson.